make it seems to blood clot funny. Yeah? Sweet like pancakes. Don't worry. We are going to find your baby. I hope so. I really want my that's baby. What I'm not trying. At peace. I'm not at... Is this your baby? Yeah, that's it. That's it for real. Confirmed. Ah, bano tuja bakwa. Tuja bakwa. Wala patu wakata bali ya babbe mfuduzi wa muzumu. Chita kwa hongo bano. Na ye mtabani, jiroba najine, minu mjono tade mune. Eh? Chichi. Mtade mlimu wa mzibu. Waji? Na ye nga minu mbutiti mbe kwa sente, wangambe buli mubikade. Singa. Yeah? Chinechi echibua buzumu. Singa. Evi wabyo vili kutunzi. Telima njina goro di. Echibua, nangono ya mpade diru. Wangambe cha mitualo chinani. Ilo uomo gaga wetu chituala goro za wachi tupangisi zake. Na ye mtabani ntidemu. Kibatu kwa tolo. Ani akua kukwata. Kukwata. Kuchisika chonchi sise. Achisika abudati ya matune ngamba yuno sego wange. Imiri ze moto keyo. Atiru achi, bachabo. Ze mwana wango zise, muunzi tatanye. Lodi bloko. Lodi bloko. Mulo oza yachi. Onzi jie mumirimu jange. Mkazi watu na manjina kwa sikila miwogo jange. Amutaba ni kuruno neta. Atiru kufe. Basebo mjeba. Kakala fandi. Wali wabuzibu. Waliwo buzibu obutonotono. Nenga tuli kubwangu. Kubwangu na ye. Singa wanga ali agenda zala vamulubu. Muzeyi nchitegele na yote nsaba. Mbade nsaba mfurumeke weru katuna nyada chekanga satu. Chitemu marimu gende. Okali. Simota. Kabande poma. Ategwa we koti. Namwe vayo nebioleze. Nange zije. What? Well, that's my baby. Calm down. Please, let's do our job, okay? Singa wange yanyamba ko si. Embwa ya fame jabani. Bero lufuna vuze bibi bya mbwa. Banza banansonywa. Nyabo, eno si embwa yo. Yeah, that's my dog. She's called Jessie. Edo baba muita Maureen. Jesus! Maureen, you are Maureen. Bajita Maureen. Jesse, you are Jesse. This is Maureen. Binebibu wakati, bajita chihuahua. Biefa na gana. Na dale vyo ya kati arabika mama wa Jesse. Mama wa Maureen. Sengasi bwechiri? Bwechiri? Ya. Omuguwa kwa Maureen, kwa Jesse kwa kwa. Ogwajesi kwa mguwa wako? Yeah, it's like this. Sege bintu vya zobi na imbu biso bolo fana gana. Atende mori ni kwa harina. Sebo linda konyabo vitulekele. Sebo enembwa ya mwa. Enembwa ya fe. Ha? Amazima gogero enembwa si ya fe. Eno si ya fe. Yo tujisanze kukubo ne tugambe saba jitu alako. Tujisanze wali kukubo. Nigambe ya gala jitu alako. Inako yukujide itapaka wano. Sebo. Ogambe mbwa si ya mwe ate ya mwe. Situle mbwa tugende. Si ya fe. Situle mbwa. Jawo deda. Situle mbwa tugende. Ujia. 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 Ujia.